Habari gani bana, mimi niko na njaa. Uko na mandazi? Bado hamna mandazi. Ah, uko na kuku? Bado hakuna. Ah, wewe sasa hii ni hoteli gani? Wewe nilete. Uko na viazi? Ya, tuko na viazi. Eh. Yes. Eh, sasa viazi haya, lete viazi vichirini. Okay. Haya, wewe nenda nilete hizo viazi. Okay. Haya, kuja hapo. Saa ngapi? Sasa ni kwambia saa 20 wewe vipi? Let him out, let him out!
Usikose kutazama awamu ya pili ya The Wanted. Je, Mwachilungo atashikwa? Akishikwa atafanyiwa nini? Imehaririwa na DJ Ital Live. Waelekezi wamekuwa ni Sammy K na DJ Ital. Wapigaji picha ni King Cool Entertainment na DJ Ital Live. Hakikisha umefinya subscribe button ili usikose awamu ya pili.